Ameru hoy. Wanincho mawa hoy. Vijana hoy. Wamama hai. Wamama hai. Asanteni. Andu wa mawa mogeni. Mogeni keri. Asanteni. Baba amekuja. Sema baba amekuja. Eh? Nilipata mwaliko kutoka kwa bwana PS, akaniambia mimi kuna hafla ya kina mama huko Maua. Leo nilikuwa mimi naenda huko maili tatu kwa mkutano. Nikikambiwa wana kina mama watakuwa na hafla kubwa hapa Maua. Tukasema tutafika. Tuone na kina mama ana kwa ana. Wamama vile mnajua ni watu muhimu sana. Kwa maisha yetu yote mama ni muhimu sana. Juzi tulikuwa na International Women's Day ambayo ilisherekea ulimwengu mzima. Tukasema wamama wapewe heshima ambayo wanaistahili. Manake wengine wanasema tu oh ni mwanamke tu. Tukasema nani hana mama hapa? Iko mama na mama hapa. Eh? Kwa hivyo tunasema tunataka kuinua hali ya maisha ya wakina mama wetu. Tunaanza kwanza na watoto wadogo. Wasichana, the girl child. Tumesema tunataka kupatia girl child fursa sawa na mwanaume kwa upande wa elimu, sawa? Tumeelewana sawa sawa? Hatutaki kuona kama watoto wetu wasichana wanabaki nyuma kwa pande ya elimu. Tafadhali wacha bubuzela. Tafadhali wacha bubuzela. Wacha bubuzela ili watu wasikie maneno vizuri. Tunasema wasichana wetu wote wapate fursa kama wanaume. Ili waweze kuinuka kielimu. Vile tuache vitendo ala ile mila ya kuoza wasichana kama bado wako wadogo. Wengine wakana msichana anatoa matiti namna hii wanatafuta ati awi aolewe. Tunataka wasichana wapate fursa, elimu, wawe watu wakubwa ndio baadaye wapate mabwana yao. Tunaona vizuri? Juzi kulikuwa na kitu lifanyike Nairobi. Mama moja alikuwa anaendesha gari, baadaye kulikuwa na ajali na kavamiwa na wale ambao walikuwa wako pale wale wa bodaboda, akapigwa. Kitendo kama hicho mpaka ilaniwe, sio hiyo kitendo. Mtu ambaye alifanya hiyo kitu alifanya kitu mbaya, lakini sichukuliwe ya kwamba sasa hiyo ni vitendo ya bodaboda yote. Watu wa bodaboda wanafanya kazi nzuri ya kusaidia watu. Na ni watu wetu. Nataka wasaidiwe kupanda biashara yao. Mtu akifanya makosa, huyo mtu mwenyewe ndiye aende ashikwe. Na divi. Mtu mwote ambaye amefanya uhalifu, yeye ni mhalifu yeye. Lakini sio ati wale wote ambao wako katika hiyo biashara ni wahalifu. Watu wa bodaboda wasiadhibiwe kwa makosa ya mtu mmoja. Wale wengine waachiliwe, maana wanafanya kazi vizuri. Mimi ningependa kuhimiza askari wacheni kunyanyasa kwa bodaboda. Sasa nikiendelea kwa juu ya mambo ya leo. Tumesema tutasaidia kina mama kwa upande ya biashara. Mbona kina mama hapa wanafanya mzuri sana. Jitihada ya kuisaidia, wanachangia pesa kusaidia wenyewe. Wao wenyewe kwa wenyewe, sio? Hii ni kitu ambacho inatakikana iinuliwe. Wajaluo wanasema
Ati yule shemeji ambaye anapiga kutenga vizuri namna hii ndio shemeji yake anashika mkono yake, sio? Hawa kina mama wa hapa Maua na Meru kwa jumla wamefanya kazi nzuri sana. Tumesema sisi tutasaidia kina mama kwa upande ya maendeleo. Tutaweka pesa mfukoni ya kina mama. Pesa mfukoni. Ili mama ukimpatia pesa unajua mpatia jamii. Mwanaume akipata pesa anakwenda naye kutafuta one for the road pale. Sio? Lakini mama aende kwa one for the road. Anakumbuka watoto nyumbani, sio? Kwa hivyo biashara ya kina mama tutawasaidia kamili. Umesikia wengine wanasema tio mama mboga. Mama mboga huko, hiyo ni maneno tu domukaya. Sisi tuko na mpango kamili ya kusaidia kina mama. Watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Ili biashara yao iweze kunawiri vizuri. Hiyo ni tofauti yetu na wale wengine. Tofauti ya mpango yetu kwa kina mama, kwa vijana na wale wengine ni kama usiku na mchana. Tumesema vile vile kuna wamama wengine ambayo wana watoto na hawana mabwana. Naitwa single parent mothers. Mwingine bwana yake alifariki, yeye ni mjane. Mwingine waliwachana na bwana yake, amebaki na watoto. Hiyo ni talaka. Mwingine alidanganywa na kijana. Aminakupenda sana, nitakuoa. Lakini sasa tunaendelea kufanya kazi. Mfanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Hawa wamama wanapata shida mingi zaidi. Tutawasaidia hawa wamama kwa mpango maalum, kwa hazina maalum kwa serikali yetu. Sawa? Kwa hivyo tunataka wasichana wetu wasome vizuri, wakimaliza masomo wapate kazi mzuri. Wakitaka kuanzisha biashara wapate mkopo ya kuanzisha biashara yao. Sio ni mzuri? Kwa hivyo mama, sisi tuko na nyinyi. Natoa shukrani kwenu hapa kwa yale yote ambayo nyinyi mmefanya hapa. Upande mwingine iko kina mama wanaumia sana kwa upande ya matibabu. Maternal health care. Sisi tutaangalia ya kwamba mama wetu yote wanapata huduma ya matibabu ikiwa kama wanahitaji. Na suluhu hii inaitwa baba care. Baba care. Semeni baba care. Baba care. Baba care. Tahakikisha kwamba Wakenya wote, watoto, wakina mama, vijana, wazee wako katika bima ya matibabu. Ili ikiwa kama wako wagonjwa wanapata matibabu bila tatizo yoyote, hata kama hawana pesa. Munaunga hiyo mkono? Unga hiyo mkono? Kwa mama, sisi tuko pamoja na nyinyi. Tumeanza msafari kama wanaazimio. Wanaazimio. Tumekuja hapa pamoja hapa Meru siku ya leo. Na leo tutaunganisha chama ya Bas ya Kiraitu na ile ya Munya na ya Mpuru Aburi ndani ya azimio. Tunataka kutoka taza, tunatembea sambamba. Tunaendelea sambamba. Pamoja, mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Hatutaki kuona kama kuna madoadoa hapa, hata kuna mwanya hapa, tutaka kusia tanga tanga hapa. Tunataka kuona kama jimbo la Meru yote imekuwa ni azimio. Mambo ya miraa, serikali yetu tafuta soko kwa miraa tukishika hatamu ya utawala. Sawa sawa? Eh? Tumeelewana vizuri? Nataka kunione kama vijana wako tayari kuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari?
Mko tayari? Niliambia nyinyi kwa mna jeshi ya baba paka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Mko nayo? Mko nayo? Tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amri jeshi mkuu atatoa amri, atapiga parapanda kwa jeshi lake, atasema jeshi come together, jeshi forward march, jeshi about turn, vijana fire, fire, vijana fire, vijana fire.